Sisi Wizara ya Kilimo tunamuunga Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba serikali inaachana kabisa na gharama zile ambazo imekuwa ikizitumia kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi. Takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka serikali imekuwa ikitumia zaidi ya bilioni 443 kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi. Na uzalishaji wetu hapa nchini wa mafuta ya kula ni tani 200,000 na 5,000 tu kwa mwaka, ambayo hii ni kama 66% tu ya yale mahitaji yetu. Kwa hiyo utakuta sasa tani 365,000 ambayo ni kama 64% zote zinaagizwa nje ya nchi. Sasa jitihada hizo zinazofanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu za kuhakikisha kwamba hizi gharama sasa zinazokuwa zinaingizwa na zinaingia na serikali, hizi zote ziweze kuachana, kwa maana kwamba sasa michikichi iweze kulimwa nchini na zaidi iweze kuzalisha mafuta wakati tunakavyowezekana. Na zaidi chanzo kikubwa cha mafuta ambacho tunakitegemea katika mafuta ya kula ni zao la michikichi. Pamoja kwamba vipo mazao mengine kama alizeti, pamba pamoja na karanga kwa kiasi kidogo zimekuwa kizalisha, lakini zao la mchikichi ndio linaloongoza kwa kuzalisha mafuta mengi ya kula. Kwa hiyo jitihada zinazofanywa ni za kuhakikisha kwamba zao la michikichi linalimwa nchi nzima.